Kwa majina mimi naitwa Mary Majala. Na nimetoka Katope. Na naishi Mukuru Reuben. Na nimekuwa kwa mkutano, nimeona tumeongelea juu ya maji na barabara. Na nimeona vizuri kwa huu mkutano kwa sababu tumeotoa maoni tofauti tofauti ambamo yale ambayo tulikuwa nayo toka mwanzo yamefikia wakati ambao sasa kutakuwa na mambo tofauti ambayo tutasaidiwa na serikali. Sasa maji, tunakunywa maji chafu ambayo hayafai kwa wakati huu. Na nimeona ni vizuri ya kwamba tutengenezewe maji, tuletewe maji ambayo inaweza kutufaa katika maisha yetu. Na pia tuone vile barabara zitatengenezwa ili tupate kuishi maisha mazuri pamoja na watoto. Nashukuru sana kwa mkutano wa leo kwa sababu umetufanya tukaongea maneno ambayo inaweza kutusaidia katika maisha yetu hapa Mukuru Reuben. Sina mengi yayo tu, anaoombea safari njema wageni ambao tulikuwa nao na wale ambao tulikuwa tukitoa maoni ambayo inaweza kutupaa katika maisha yetu ya kila siku. Itanisaidia mimi na familia yangu kwa sababu tutakuwa na maji safi na maji ambayo inauzwa ina bei nzuri, na hata sitima pia iwe na bei nzuri ili tupate kusaidika sisi sote vile tulivyo, wale ambao kuna kazi na wale hawana kazi wapate kuishi maisha mazuri katika hiyo maoni yetu ambayo tumetoa na yale ambayo tumepata. Nashukuru sana kwa sababu sote tutakuwa tuko pamoja. Jina yangu kwa majina mimi naitwa John Msio Kidunda, ni nyumba 10 wa Rolie Zone. Na katika ile changamoto ama ile kitu naweza changia kulingana na yale mambo tumekuja kuongea hapa ya maji, drainage sandali. Kweli ile kitu ya leo nimepata kusoma masomo mengi sana na imenisaidia kulingana na vile tunakaa, vile mambo ya usambazaji wa maji, kitu ya kwanza maji paizi zinapita katika mitaro ile iko na uchafu mingi, ina choo cha binadamu iko na nini, hizo pipes asiko one roll ziko in pieces, zinafungukanga na zinachota hayo maji machafu sababu wanapitisha kwa sewage na watu wanajaitumia. Kwa hivyo leo tumekuja kujua ya kwamba solution ya leo imetufundisha ya kwamba hiyo maji kuna njia, kuna mwafaka ingine tunaweza tumia tukakuwa tupati haya makonja na maji tunapata yakiwa masavi. Kuna njia ingine ile tumepata ya choo, tunaweza kuwa tunatumia choo za fresh life kwa kila nyumba, kwa kila plot, na tumalize hii mambo ya flying toilets, tumalize maukonjwa ya watoto ya typhoid na muiba, mambo ya diarrhea itakuwa imekumbwa, pengine itafunguka kwa kiasi kubwa sababu tukiwa tumeonyeshwa hapa tunaonekana kwa group wa Reuben watu katika diarrhea tuko juu sana, na mambo ya maukonjwa ya muiba na typhoid tuko juu sana. Kwa hivyo ile vile tumeona hizi machoo tukiweka kwa kila plot na tuweke maji kama inawezekana kwa kila plot, tuwe tuko na choo na maji, haya maukonjwa yatafunguka. Itakuwa na faida kubwa sana kwa sisi wakaaji. Itakuwa na faida kubwa sana kwa especially sisi wakaaji sababu kwenda mahospitali ni pesa. Saa zile umekonjeka ni pesa. Saa zile hata maji saa zile imetukosa bado tunatumia pesa nyingi kununua sababu ikikuja inakuwa ni 20 shillings sababu haina control place, sababu ni ya watu binafsi. Lakini tukiletewa kwa kila ploti itakuwa rahisi kwetu, na choo itakuwa rahisi kwetu.